experience the mixing and mastering. Mixing and mastering. So how do what does this do? Apart when the work comes from that side, in a letter happens. Get finalized here. Okay. Yeah. Mastering. Kukuni mastering siyo. Kukuni mastering. Wale ma sound engineering. Kazi kitoka kule, kukuni kukuja kumalisi. Kamene utasemaje? You know, I've been to very many studios. You can't find everything available in one place. Most artists, where they you find, most of these Kenyan artists, they record here, mastering inatumwa. Mtu anangoja sasa miezi mbili, ukiuliza. Umemaliza. So here you should be able to create more music faster. Right. Sasa tuone sasa bonge la Kenyan music. Want to see the content come out. Wow. Fantastic. That's beautiful. Yeah, that's beautiful. Peace, eh? I think we're done with the tour. Mohesh, kwa sasa hivi umesha mheshimiwa ambaye sio atakuwa analii. Atakuwa analii ingia kwa studios. Sasa tumwaini na hizo kwa nyama. Sasa leo kwa sasa hivi. Ndio ndio hiyo studio kwa nyama. And everyone, if you can't produce good music from this place, there's nowhere else you'll produce music from. Kabisa. Kwa sababu angalia state of the art. Shiko, unasemaji wewe? Nini umekosa hapa? Kama super producer umeenda kwa studio nyingi na umekuwa na studio kama yako pia. Na mimi niko sawa, vyombo viko sawa, kazi tu ni wasanii waje tufanye kazi kwa sababu kubwa zaidi tulikuwa tunataka tupate studio kama hiyo. Na mimi nimefurahi, kwanza nafaa kufurahi mimi mwenyewe kama producer. Zaidi sasa mimi ndio niangalie sasa tunafanya nini na wasanii wenzangu tuweze kutoa kazi nzuri. Wow, very very nice. Naomba mwaka yako muonyeshe. Hebu kama ni kaa. Chipo na session. Nenda kwa hiyo. Alafu Super producer. Sasa nyinyi wasanii mkishindwa ku produce music msilaumu. Kazi imeisha. Kazi kwenu sasa. Tumekubaliana hiyo. Yes, rafiki yangu fantastic wapi?
Likoni. Nakumalika. Umechelewa kuvuka sema feri alikuwa pale. Feri kidogo ilikuwa na matatizo matatizo kila za kuja inshallah. Sawa jamani, mimi the first artist kaze kwenu bwana. Asante. Okay. Hiyo studio uko ndani vipi? No, I want to see uko ndani. Nataka kuona uko ndani kidogo. Booth.